Naam, Kalonzo Msioka kaweza kutoa kauli dhidi ya kuweza kuhakikisha maandamano haya yanakwenda kufanyika kwa amani zaidi na hakuna mtu yeyote atakayeweza kusogelea ama kuweza kuleta hali ya kuweza kuyapinga maandamano ama kuweza kuleta hali ya kuweza kuyatawanya maandamano dhidi ya kauli ambazo alikuwa akiendelea kuzizungumza Rais William Ruto na kuweza kuwataka wananchi kuwa kwamba wasiweze kusupport ama kuweza kumsupport Raila Odinga katika hali ambayo aliweza kuwataka aweze ku wananchi waweze kujitokeza katika maandamano ambayo yataweza kufanyika siku leo na siku leo tayari imeweza kutimia sasa muda huu na wakati huu tunavyozungumza ndugu mpenzi msikilizaji msafara wa maandamano umeweza kuwa katika hali ya ubora zaidi na usahihi zaidi wananchi wengi wameweza kujitokeza kwa wingi zaidi tangu alfajiri kabisa yani ndugu mpenzi msikilizaji unaambiwa kwamba kimenuka na kimenuka kweli kweli sasa unaambiwa kwamba jambo ambalo wameamua kuweza kulifanya wananchi ni kuweza kukusanyika kwa pamoja na kwa umoja na kwa nguvu moja kwa ajili ya kuweza kuhakikisha William Ruto haogopi wala kuweza kuliogopa jeshi lake endapo ataweza kuthubutu kuweza kulitumia kwa ajili ya kuweza kuwatawanya wananchi walioweza kujiandaa na kuweza kujipanga vikari kwa ajili ya kuweza kumondoa katika kiti cha urais. Hivyo tu ndugu mpenzi msikilizaji ni kuombe kabla tujafika mbali na kwenda kujua yale ambayo siku leo Kalonzo Msioka kaweza kuzungumza katika msafara huu ambao umeweza kubeba wananchi wengi kulikweli kwa ajili ya kuweza kuhakikisha Ruto anaondolewa madarakani ndani ya hizi siku tatu ambazo wanakwenda kufanya maandamano endapo siku leo kama Raila Odinga hataweza kuthubutu kuweza kutubu na kuweza kuachilia nafasi hii ya kiti cha urais na kuzungumza ukweli mbele ya wananchi kipi hasa ambacho kiliweza kutokea mwaka 2022 katika uchaguzi mkuu ulizokupita na kuweza kushawishiana na aliyekuwa msimamizi wa tume ya uchaguzi WAFULA Chebukati. Hivyo basi tu ndugu mpenzi msikilizaji kwambe kwamba karibu sana katika YouTube channel yetu kwa wewe ambaye ndiye mara kwa kwanza kabisa kuungana nasi hivyo usisahau kusubscribe kulike na kucomment subscribe ili mtu wa kwanza kabisa kujihakikishia kujipatia taarifa zetu wakati wowote na muda wowote na popote pale ulipo kwa kubonyeza maandishi yaliyo chini ya video hii pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ndugu mpenzi msikilizaji niambi kwamba jambo ambalo kaweza kulizungumza la kwanza kabisa Kalonzo Msioka kaweza kuzungumza na kusema kwamba hakuna nia njema ama hakuna nia mbaya tutakayoweza kufanya kwa ajili ya kuweza kuliumiza kuumiza wananchi wa taifa letu na maendeleo ya nchi yetu yapo na yataweza kujengwa na mwenye nafasi hii ambaye aliweza kukusudiwa na wananchi na kuweza kuchaguliwa na wananchi ambaye ni Raila Odinga. Hivyo tunatumaini kabisa kila kitu ambacho kinakwenda kuharibiwa ama kuharibika ni kwa sababu ya asila za wananchi kwa sababu hiyo wanahitaji nafasi ya haki zaidi ili kusudi waweze kuwa katika maboresho zaidi na mimi nawapa nguvu wale wote ambao wana wale wote waliweza kujitokeza katika maandamano haya na wale ambao bado wanaendelea kujipanga kwa ajili ya kuweza kufika katika maandamano haya lakini wale wote ambao wamekuwa kiendelea kuwa na hali ya hofu mioyoni mwao wakiamini kwamba endapo ataweza kuja katika mahali ya maandamano kuna baadhi ya mambo yanaweza yakamweza kumfika na hali kawa mbaya kwa upande wake la hasha si hivyo na hakuna mtu yote atakayeweza kudhuriwa licha ya ulinzi ambao ulikuwa ukaendelea kutulinda sisi viongozi kuweza kunyang'anywa lakini tuna ulinzi madhubuti kwa hiyo tuliweza kujipanga vikari wala hatukuweza kutegemea ulinzi ambao uko upande wa uongozi uliopo madarakani. Hivyo nategemea kuanzia sasa na wakati huu tunakwenda kufanya maandamano haya ifikapo jioni mida ya saa 12 kuelekea saa 1 tutaweza kuhakikisha maandamano haya kuweza kuwa katika hali ya usawa kiasi gani tunapoielekea siku ya tarehe 20 pamoja na tarehe 21 kwa ajili ya kuweza kumaliza msafara huu wa maandamano utakaoweza kufanyika dhidi ya siku tatu mfululizo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha haki na amani inarejea nchini mwetu. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo ameweza kuyazungumza Kalonzo Msioka na kuweza kuatia nguvu kwamba wale wote ambao wamekuwa kiendelea kutoa hofu mioni mwao na kuweza kuamini kwamba wenda wanaweza kufika katika hali ya maandamano kuweza kupatwa na dhoruba ya aina yoyote la waweze kufika na hakuna jambo lolote litakaloweza
kuafika. Sasa wewe hadi ambao aliweza kuwataka aweze ku wananchi waweze kujitokeza katika maandamano ambayo yataweza kufanyika siku leo, na siku leo tayari imeweza kutimia sasa muda huu, na wakati huu tunapozungumza, ndugu mpenzi msikilizaji, msafara wa maandamano umeweza kuwa katika hali ya ubora zaidi na usahihi zaidi. Wananchi wengi wameweza kujitokeza kwa wingi zaidi tangu alfajiri kabisa, yani ndugu mpenzi msikilizaji, unabokuamba kimenuka na kimenuka kweli kweli. Sasa unabokuamba jambo ambalo wameamua kuweza kulifanya wananchi ni kuweza kukusanyika kwa pamoja na kwa umoja na kwa nguvu moja kwa ajili ya kuweza kuhakikisha William Ruto haogopi wala kuweza kuliogopa jeshi lake, endapo ataweza kuthubutu kuweza kulitumia kwa ajili ya kuweza kuwatawanya wananchi walioweza kujiandaa na kuweza kujipanga vikari kwa ajili ya kuweza kumondoa katika kiti cha urais. Hivyo tu ndugu mpenzi msikilizaji, ni kuombe kabla tujafika mbali na kwenda kwa jua yale ambayo siku leo Kalonzo Msyoka kaweza kuzungumza katika msafara huu ambao umeweza kubeba wananchi wengi kulikweli kwa ajili ya kuweza kuhakikisha Ruto anaondolewa madarakani ndani ya hizi siku tatu ambazo wanakwenda kufanya maandamano, endapo siku leo kama Raila Odinga hataweza kuthubutu kuweza kutubu na kuweza kuachilia nafasi hii ya kiti cha urais na kuzungumza ukweli mbele ya wananchi, kipi hasa ambacho kiliweza kutokea mwaka 2022 katika uchaguzi mkuu ulizo kupita na kuweza kushawishiana na aliyekuwa msimamizi wa tume ya uchaguzi WAFULA Chebukati. Hivyo basi tu ndugu mpenzi msikilizaji, nikwambie kwamba karibu sana katika YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye ndiye mara kwa kwanza kabisa kuungana nasi, hivyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Subscribe ili mtu wa kwanza kabisa kujihakikishia kujipatia taarifa zetu wakati wowote na muda wote na popote pale ulipo kwa kubonyeza maandishi yaliyoko chini ya video hii. Pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ndugu mpenzi msikilizaji. Nikwambie kwamba jambo ambalo kaweza kulizungumza la kwanza kabisa Kalonzo Msyoka kaweza kuzungumza na kusema kwamba hakuna nia njema ama hakuna nia mbaya tutakayoweza kufanya kwa ajili ya kuweza kuliumiza kuumiza wananchi wa taifa letu, na maendeleo ya nchi yetu yapo na yataweza kujengwa na mwenye nafasi hii ambaye aliweza kukusudiwa na wananchi na kuweza kuchaguliwa na wananchi ambaye ni Raila Odinga. Hivyo tunatumaini kabisa kila kitu ambacho kinakwenda kuharibiwa ama kuharibika ni kwa sababu ya asila za wananchi. Kwa sababu hiyo wanahitaji nafasi ya haki zaidi ili kusudi waweze kuwa katika maboresho zaidi, na mimi nawapa nguvu wale wote ambao waliweza kujitokeza katika maandamano haya na wale ambao bado wanaendelea kujipanga kwa ajili ya kuweza kufika katika maandamano haya. Lakini wale wote ambao wamekuwa kiendelea kuwa na hali ya hofu mioyoni mwao wakiamini kwamba endapo ataweza kuja katika mahali ya maandamano kuna baadhi ya mambo yanaweza yakamweza kumfika na hali kawa mbaya kwa upande wake, la hasha si hivyo, na hakuna mtu yote atakayeweza kudhuriwa licha ya ulinzi ambao ulikuwa ukiendelea kutulinda sisi viongozi kuweza kunyang'anywa, lakini tuna ulinzi madhubuti. Kwa hiyo tuliweza kujipanga vikari, wala hatukuweza kutegemea ulinzi ambao uko upande wa uongozi uliopo madarakani. Hivyo nategemea kuanzia sasa na wakati huu